Hey, hii ni Last Stone Store na leo tumekuletea Dumbbell Stone. Dumbbell Stone ni mawe ya mazoezi. Unaweza kutumia kwa mazoezi ukiwa nyumbani au kwa mazoezi ya kukimbia, jogging. Ukiwa na mawe haya yatakufanya mwili wako uwe mwepesi pindi utakapokuwa ukiendelea na mazoezi yako. Mawe haya yanapatikana katika uzito tofauti tofauti, kuanzia kilo moja, kilo mbili, kilo tatu, kilo nne. Ni kwa bei poa kabisa kutoka Last Stone Store. Karibu sana.